J Movie Lovers, karibu kwenye episode nyingine ya Mingo Trivia. Katika hii episode tutazungumzia kuhusiana na Marvel Cinematic Universe. Siko peke yangu, niko na Jason. Hey, man. Yeah. Yeah, so tuko na Jason, tutapiga story mbili tatu kuhusiana na Marvel Cinematic Universe, ambapo tutaongelea masuala mengi, lakini kwa kuanzia Jason, nitapenda tuongelee kuhusiana na swala zima la Black Panther 2. Mm. Yeah, kwa sababu kama unafahamu Black Panther 2 tunatarajia iwepo, lakini mwaka huu tumeweza kupata msiba wa Black Panther Chadwick Boseman, kitu ambacho kimepelekea tunashindwa sasa kujua kwenye Black Panther 2 ni nani atakuwa Black Panther, nani atakuwa T'Challa katika Black Panther 2. Sijui unafikiria nini Black Panther 2. For now I think we just have to chill and wait. Lakini kwa mimi ambaye namfikiria atakuwa Black Panther 2, yep, the new Panther. Yeah. Nadhani with all logic. Yep. Nadhani dada yake Shuri. Yeah. Anafaa Black Panther kwa sababu tayari ana the blood ya kingship blood. Yeah. Tayari then sio nani mwingine atakuwa atakuwa Black Panther. Tukiangalia options. Okay. Yeah. Kuna Shuri, kuna watu wengine wanakuwa speculate wanasema Michael B. Jordan. Yeah. Lakini when you look at the movie, Michael B. Jordan cha kwanza ni mtu ambaye tayari ameshakufa. Kwenye movie, Yeah. Cha pili, lakini actually hawakumuonesha akiwa amekata low kabisa. Yeah. Lakini tu assume amekufa, si ndio? Cha pili, huyu jamaa alienda akawa insult watu wa Wakanda. Yeah. Akawa treat vibaya and why would they take him back as the king? Anyway, it doesn't make sense kama Michael B. Jordan akiwa the new Black Panther. Na I don't know kama watachukua actor mwingine kutoka nje ya the cast ambao tayari ipo. Yeah. Lakini if they're gonna consider anyone in the cast ambao tayari ipo, it should be Shuri. Okay, so the thing is, kwa sasa hivi MCU wenyewe ni kama hawajazungumzia hasa ni nani ambaye atakuwa kwenye Black Panther 2, lakini pia sio hilo tu, hata kuzungumzia kuweka wazi kwamba wamesema ni lini ambayo itaanza kuwa kufanywa kazi Black Panther 2, lakini pia wamethibitisha kwamba hawatatumia digital dub ya Black Panther. So it means hatutegemei kumuona T'Challa kwenye Black Panther 2. Then coming kwenye wanaosema kwamba Michael B. Jordan anaweza kuwa Black Panther kwenye Black Panther 2, kama ulivyosema, haita make sense kwa sababu tumeshaona yule alikuwa ni adui kama na alikuwa Killmonger like kwenye ile Black Panther ya kwanza. Kwa hiyo yeye kuwa tena Black Panther itakuwa changamoto, japokuwa but like, anything can happen. Kuna uwezekano wa kumfufua akaendelea, lakini they might bring up a story. It's not just the movie world. Wale kuna always wanaacha this gap. Yeah, ambao wanaweza ku surprise, yes, the wow moment. Yeah. Na mimi nafikiria kwa nini wanaamua wasitumie the digital body CGI ile kumleta Black Panther. Yeah. Unadhani wana respect kwamba jamaa ameshakufa na with all the achievements ambazo amekufa nazo, let's just let him rest au kwa sababu other reasons. Sijui, lakini I think kwa character into life. Yeah. Kwa maneno yao wenyewe MCU, kuna huyu aliyojiwa akasema, you know, there is only one king and hatupo naye. Ambaye ni Chadwick Boseman. Kwa hao hakuna tena king mwingine ambaye yupo. Na kwa bahati mbaya amekufa in real life, so they won't bring back kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nafikiri maybe wao wamesema hivyo, so inaweza kawa ndio hivyo, wanaweza kawa na other reason. So wamesema hivyo kwa sababu ni Chadwick. Angekuwa character mwingine angeweza kutumia CGI. I don't know. Maybe because amekufa in real life, so like no, like okay, kuna kama character gani, I'm not sure if they use CGI or anything,
kwenye Fast and Furious. Yeah. We saw Paul Walker after his death. Yeah. Na kuna movie nyingi ambazo wanatumia CGI kuleta characters. Kuna characters wamekufa bro 10 years ago. Yeah. Lakini nakuta kwenye movie and they are starring in the movie. Yeah. Kwa hiyo I don't know. Maybe they're just doing that kwa sababu ni Chadwick. Yeah. Chadwick Boseman, they respect the legacy. Yeah. Yeah. And okay. Black. Yep. All right. All right. Okay. Okay. So lakini pia ni mimi niongezee kwamba kwa upande wangu nafikiria Shuri ndio atakuwa Black Panther. Kwa sababu hata kwa wapenzi wa comics ukifuatilia kwenye comics Shuri becomes Black Panther. Yeah, exactly. I don't know because mimi pia sijasoma comics vizuri. Nafikiri Shuri atakuwa Black Panther. I still don't know how, but I think that she's gonna be Black Panther, man. Okay, so Anadamia ufaume, like why not? Okay, so nafikiria basi tusimamie hapo kwamba Shuri becomes Black Panther. Yeah. Okay, great. Okay, tupo kwenye hii podcast na this episode, kumbuka tunaongelea Marvel Cinematic Universe, na kama nilivyosema ndani ya nyumba leo tuko na Jay Soul na tunapiga tatu kuhusiana na Marvel Cinematic Universe. Sema kitu kimoja nataka nimuulize huyu jamaa. Hivi wewe ni mume? Ni MCU fan au unakuja kutudadili tu hapa? Mwanangu yani katika okay. Mimi sometimes I have split emotions kwenye kitu. Lakini when it comes to movies like easy single movies MCU like Die Hard, mimi MCU I like how they I like the characters na penda jinsi wanavyotengeneza story yao around nataka movie elewe like you must watch this one yani nimependa hiyo world walivoi cover around na sisi universe is like connected like it's just perfect lakini kwenye upande wa upande wa series kiukweli Marvel siwelewi sana lakini kwenye movies I'm a Die Hard. Alright, that's great. Now actually Marvel ukiangalia kwenye universe yao movies zao wamekuwa wakizitoa kwa phases tofauti tofauti ambapo wana phase 1 2 3 nafikiri phase 3 ndio phase ya ambayo imemalizika mwaka huu kwa ile movie ya Spider-Man Far From Home. Phase ya tatu imemaliza ile Infinity Saga ambayo tulikuwa tukiona kuanzia tangia ilipoanza tu, kwa sababu walianza na Iron Man kwanza kabisa 2008 na wakaendelea nayo tukaja kuona Avengers ambayo iliwakutanisha wale superheroes wote. Yani kila superhero kwenye mji wake lakini they came together to save the earth. So phase ya tatu imeisha, tunasubiria phase ya 4 ambapo kwenye phase ya 4 tunasubiria movie ya nani huyo? Mwanadada ambaye The Widow. Yeah, the Black Widow, yes. Sijajua kwa nini wameamua kutoa movie like solo movie ya Black Widow kipindi ambacho tayari Black Widow amekufa kwenye Endgame. I think katika the Avengers ambao hawakupewa airtime kubwa ya background story yao. Mmoja wapo ni The Widow. The Black Widow. Yes. So I think it makes sense kwa hao sasa hivi kumpa airtime kwa sababu tayari hao wengine tumeshawaona sana and then let's see sasa yeye past yake ilikuwaje. Yeah, kwa sababu unajua moja kati ya vitu ambavyo vilishangaza fans wengi sana wa MCU ni kuachiliwa kwa Captain Marvel. Like I don't know, sijui why, kwa sababu Captain Marvel ilipata mapokeo kidogo ya tofauti. Sasa sijajua kwa nini waliamua kutoa ile Captain Marvel katika ule muda. Na of which Captain Marvel inaonekana kama itakuwa itoke way before. Yeah. Kwa sababu okay. Tunaanza kuona Avengers. Yeah. Yaani Avengers ya kwanza. Ilitakiwa ianze Captain Marvel kabla ya Avengers ya kwanza kwa sababu initiative ya kugather the Avengers alianza Fury, si ndio? Yes. Kwa hiyo na even the like the initiative mtu ambaye the jina like I know like the Avengers came from Captain Marvel, you know? Yeah, because jina lake kama uliona pale kwenye ile ndege I don't know alikuwa anaitwa Carol, right?
Carol Avengers. Yeah, I don't know. Yeah. So nafikiria sijua kwa nini waliweza kuitoa katika kipindi kile, lakini maybe ni kwa sababu ya kutufanya tuelewe nguvu zake, tuone jinsi anavyotumia. Yeah, tuone Endgame na anaplay vipi. Yeah, great. But wakaamua kutoa hiyo Black Widow after Black Widow ameweza ku amejisacrifice ili kuweza kupata ile Soul Stone kwenye Endgame. Yeah, so that is Black Widow, lakini pia tunatarajia kupata movie ya The Eternals ambayo hii inategemewa kuwa kama like right now The Avengers ni kama niisha sababu Iron Man hayupo, nani Captain America naye ameamua kuweza kuendelea na maisha yake. So ni kama Avengers dogo ina sijui kutakuwa na plan gani kwa ajili ya Avengers, sababu since Captain America now ni Falcon, right? Yeah. Kwa sijajua kutakuwa wamefanya the right choice from Falcon. I don't know. Kwa sababu kwa nini Falcon maybe? Kwa nini isiwe nani Winter Soldier? Okay, Winter Soldier. I don't know why Falcon. I think. Yeah. Okay, Winter Soldier is powerful. I get it and all that. Yeah. Like, when you're a fighter, na Captain America. Lakini for the things he did, unajua? Mm. Alikuwa aligombana na wale jamaa, then he caused war and all that. So I think for the things he did personally, nadhani labda it's the only reason kwa nini hakupewa kuwa the captain. Captain. So yeah. Falcon is the captain. Yeah. Kwa sababu unajua okay. Ngoja. Kuna kitu kiflani. Unajua Captain America bwana ana traits zake za leadership. Mm. Ambapo alikuwa na uwezo wa kuji sacrifice yeye kwa ajili ya wengine. Mm. Alafu kija kwa Falcon alikuwa anaonekana kama ni kama Captain America version 2. Yeah. Kama sidekick. But sasa nao yeye anakuja kuwa na leadership and all that. Okay. I don't know. But let's see how that turns out. Captain America atakuwa ana sababu zake kuweza kumpatia kumpatia Falcon. Yeah, and naona kuna choices nyingi amezifanya ambazo kimsingi ukiangalia kwa kawaida unashindwa kuelewa, lakini I think maybe movie zao za mbele zitaruhusu. Kwa mfano kama Iron Man alimwachia ile cheki yake kamwachia Spider-Man ambaye ni the youngest among all the Avengers. Yeah, right? Alikuwa anaweza kumwachia mtu mwingine yote, lakini kwa nini amempa yule? So I think tutaelewa mbele, I don't know, lakini I think tutaelewa mbele. Okay, sawa. So hizo movie mbili ndo ambazo tunazitarajia kwenye coming phase 4 ya Marvel Cinematic Universe. Lakini pia kuna movie ya tunaona kuna wana introduce movie like ni kama wanaingia kwenye soko la kichina, sababu kuna ile movie ya kichina inakuja ya I don't know wanaitaje The Legend of Seven Rings or stuff like that. Sasa sijajua si ndio mbinu yao ya kuteka soko la kichina au they wanataka kutupa ladha mpya. Hiyo movie si kweli they portray like you and you. Yeah, but itakuwepo kwenye phase 4 na Asian. Yeah, it's based on Asian things, my honest our actors working in Asian now. yes Asian things. All the actors are Chinese. Yes. I don't know. I think maybe you make a good point kama wanajaribu kucheka soko la Asia kwa sababu Asia also they have their movies. Yeah. Now their movies is going to go out. Yeah, exactly. Yeah, Avengers is going to go out. Yeah. So it makes sense for Canada to pull up. So Netflix is going to go out. Yeah. So I think now people are able to pay now. Like Africa, they have all of us. Yeah. Americani, exactly. They have all of them. Ulaya, I think the only part they're left with is Asia. So, awesome. So get it, boys. Great. So movie nyingine ambayo tunaitarajia ni Thor. Kwa na Thor. Sababu Thor, tunatarajia Thor, itakuwa Thor ya 4 sasa. Love and Thunder. Ambapo kwenye Thor Love and Thunder, tutakutana tena na Jenny Foster. Ile demo yake Thor ambaye aliweza kupata zile nguvu za
katika zile Infinity Stones, kuna Infinity moja hivi aliweza kupata zile nguvu zake, then atakumuona tena. So kwenye Love and Thunder tutamuona Mambo. Inasadikika kwamba naye atakuwa na nguvu za Thor. Tutapata Thor lakini ni wa kike. Kwa sijui swali litaendaje. Yeah, sijui swali litaendaje. Unadhani kutoka kuna body transformation? Last time ilikuwa yeah, little bit. So sijui kama kutoka kuna transformation. I don't know. Kwenye Thor pita kama unakumbuka. Actually ni end game, si ndio? Yeah. Thor alikuwa na bonge la mwili yani. Yeah. Unajua? Yes. Na I think hizi ni comedic moments ambazo Marvel wana tabia ya kuzifanya. Na actually napenda sana kumwongelea huyu jamaa. Yeah. Every time unajua Marvel comes up, lazima nimwongelee Kevin Feige. Yes. Yeah, Kevin the CEO, yeah, the president himself. Huyu jamaa alimuuliza bwana kwenye concert moja, akamwambia kwa nini Marvel mna hii tendency ya nini kuwa na comedic moments. Akamwambia unajua kitu kimoja ambacho anyone yani any artist, unajua ni pia ni artist sana. Yes, exactly. Any artist ambacho anakitaka ni kuconnect na audience yake. Yeah. So mpaka anacheke na maana amesikia uka get into his emotions. Yes. Then akacheka. Yes. Yeah. So wakasema hiyo ni njia nzuri sana ya kumfanya mtu awe Yes, na of course kuna movie nyingi sana za Marvel ambazo zina involve hizo comedic moments. Yes, moments. Kwa mfano, sasa okay, kuna characters ambazo yani wao ni moja kwa moja they are into it. Yeah. Kwa mfano tukimzungumzia Ant-Man. Yeah. Ni jamaa ni kama Ant-Man, that guy is hilarious. Yaani jamaa. Yaani yeye muda wote ni comedic every time. Yaani hatumii nguvu nyingi. Exactly. Yaani personality yake tu yaani. Kwanza jamaa atakapo kumwambia kitu kama kisawa yaani. Yeah. Yaani atakaposhangaa, atakapokujibu, yaani yeah, the guy I yeah, say. Yeah. Like hapo pia hapo tukibaki kwenye Ant-Man, napenda ile trial yao ya like wale watatu, kuna wale marafiki zake ambao wanafanya kazi kama I don't know. kuna yule mmoja usimwambie akuadisie kitu. I say. Yaani kwanza story yake itatokea mbali, yani Tanzania ni namba mtu pole mbona namba mtu pole. Kwanza this is the thing ambao gana na enjoy sana mwako. Akiwa anaanza kusimulia kwanza kaanza kabiti. Au jamaa anaanza kuongea yani kiasi kwamba he needs the beat yani kuongea yani. Na ataongea kila kitu ambacho like atakana kuja kukupa info, yani info inakuwa mushoni, so you have to listen to it. Nilipenda pale Ant-Man ambaye okay now focus. I just want and nataka kile yani nataka ile taarifa yenyewe. Okay. I say so this got a bad. Yeah. So and they have a lot of those moments actually. Yeah. Tukiachana na huyo, tukirudi kwenye Guardians of the Galaxy also. Na wenyewe wana they are kind of comedy ambayo wanakuwa wanaifanya, lakini sio how to like most of the Marvel Spider-Man movies, yani the humor sana, yani characters wao wengi the humor sana. Okay, all right, so that's all for today. That's all for MCU. Mambo ni mengi hatujamaliza, lakini at least hayo ni machache ambayo tumeweza kuweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na Marvel Cinematic Universe. Na baada ya Marvel Cinematic Universe, kumbuka tutapata ni DC Extended Universe. DC Extended Universe, ambapo katika DC Extended Universe tutazungumzia mambo mengi pia. Maswala huko ndo tutakutana na Batman, Superman and stuff like that. All right. So thanks for being with us. Appreciate it. Yeah, shukran. Nafikiri tutakutana tena kwenye other episodes. Okay, so that's all for today, guys. Thanks so much for being with us. And usikose episode ijayo. Remember, it's Raven 109 from Mingo Trivia, the fastest growing community of movie lovers, where we review, we criticize, and above all sort of stuff, we show off how well we know about our favorite movies. Okay, see you next time. It's a wrap. See you next time. Yeah. Okay. Bye-bye.